Yes, shalom, shalom. Watoto wa Mungu aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Pastor Yohana. Ni mchungaji wa madhabahu ya Neema Uzima hapa Bukoba, Kibeta, pale Kanazi. Napenda nikualike kwenye ibada zetu za kila wiki. Ibada ni siku ya Jumanne, ibada ni Alhamisi na Jumapili. Leo tulikuwa na ibada kubwa sana ambayo ilikuwa ni ibada ya kisima cha uzima na uponyaji. Biblia inasema ya kwamba kuna mtu mmoja aliyekuwa akiugua kwa miaka 38. Alipofika kwenye kisima alikosa msaada mtu wa kumweka kwenye birika la uzima. Alipokuja Yesu Kristo akamuuliza, unataka nini? Akamwambia, nataka kuponywa. Yesu akamwambia ya kwamba jitwike godoro lako na uende. Siku ya leo watu wamejitwika magodoro yao, mizigo yao imewachilia. Watu walikuja wanaumwa, watu wameponywa pale pale, vifungo vimewaachia. Kuna wengi walikuwa wamefungwa biashara zao, wengine walikuwa wamefungwa kazi zao, wengine ni ndoa. Baada ya hapo wamepokea ushuhuda mkubwa sana. Magonjwa yamewachia, umaskini imewachia, roho ya utasa imewachia. Wengine walikuwa hawawezi kubeba mimba, wameombea na wako tayari kushuhudia miujiza yao. Na ndani ya wiki hii itakuwa ni wiki ya ushuhuda. Mtaona ushuhuda mwingi sana. Wengine wametoa ushuhuda ndani ya ibada, waliokuwa wanakuja wakiugua wamepona pale pale. Nawe nikukaribishe kwenye madhabahu ya Neema ya Uzima kwa ajili ya kumshuhudia Mungu aponyaye magonjwa yako. Mungu aweze kukubariki. Zaburi 103 inasema ya kwamba, mstari wa 3, naye Mungu atakusamehe dhambi zako zote na atayaponya magonjwa yako yote. Yale uliambiwa kwamba yawezekaniki kwa daktari hospitalini, yeye Mungu aliye hai anayaweza. Biblia inasema yale yanayowashinda wanadamu kwake Mungu yanawezekana. Kama wenzako walivyotendewa, walivyofunguliwa, walivyoponywa magonjwa haya, nawe ukija utakutana na Mungu aliye hai. Shalom. My God bless you. Yesu,